sisi vivi hatuwezi mwenyekiti, tuje tu moja mataifa ni sina kagonga vikasa ile ile rafiki yangu, kila nikishuka chakapangua kaiona, kila nikataka iona. Mwenyekiti wewe ni kipusa. Usinite mwenyekiti kwenye hizi issue. Combat ni hii. Cha kufanya, ingia fronti, pambana na Chiba. Chepi Angel pili niente. Babu mimi siendi. Yaani mimi chafu. Muziki ya Chiba cha magongo sio poa babu. Ninajua, usizani kama utaweza kunivumilia. Mimi sijai kushindwa, mimi ndio Simba Ruala. Ninakuhitaji. Sitaki kelele. Na kuwa kimya. Kama mlifanikiwa kunivunja mguu, alafu bado mnanitafuta kwa ajili ya kuniua, labda nikwambie kwa hilo mmefeli. Kwa tatizo nini? Unasumbua wananchi.